Jamii ya Wasomali wanaoishi kaunti ya Isiolo wamepanza kutoridhishwa kwao na kucheleweshwa kwa operesheni ya usalama iliyotangazwa na waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki. Jamii hiyo ambayo idadi kuu ni wafugaji wameitaka operesheni hiyo kuanzishwa mara moja na kuitoa mifugo ambayo imeibwa, wakiongozwa na mwenyekiti wa baraza la wazee wa jamii ya Somali Abdul Kadir Sharif Abdullahi na mwanaharakati wa haki za binadamu Anab Kasim. Kumradhi, wametaja kucheleweshwa huko ni kutokana na miingilio ya kisiasa, wakiwalaumu wanasiasa kuishurutisha jamii inayoshukiwa kurejesha mifugo walioibwa na kupeleka serikali kuachana na zoezi la operesheni hiyo kaunti ya Isiolo. Serikali yetu tukufu nalete operation na wanasiasa wachache na waizi na watu ambayo wana uhusiano wakasema operation wawekwe yuma. Tunahitaji operation ilisitishwa kupatia muda wale wahalifu warudishe ile ngome, ngamia na mbuzi walioiba. Na to the politicians ambayo wako kipaumbele ya kutetea hawa wahalifu. Security Isiolo ikikuwa mzuri itakuwa ni legacy ya governor na viongozi wale wako kwa kiti. Lakini Isiolo kiendelea kukufa, Isiolo watu waendelea kulia, machozi ya mwenye amedhulumia haiendi chini. Kuna watoto wengi mayatima watalia na wao watalia kwa nyumba zao, kwa sababu hakuna siku na tarehe mwenye anadhulumu ataishi vizuri. Tunaomba CS afuate sheria kuhakikisha kwamba vile operations zile zingine wanasiasa waliwekwa nje katika mazungumzo ya operation wawekwe nje, kwa sababu wao wanajaribu kuprotect interest ya wale ambayo wanajua waizi. Si haijaadhiri mtu wa kawaida wa maziwa, ngamia ama wanini, imeadhiri mpaka mwenye kuna biashara pale. So wafanye biashara wale wako hapo ground wameumia wote. Wazazi na wazazi.